hii mojito hii hapana. Mojito, leto mojito. Sida mojito. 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 Hapana. Umeonja, sida yako umesikia nini? Sababu na mwana hakuna harufu. Sisi ni watu wawili tunazikia na harufu. Karifu wako ni kama sungu wanakini kwa mbali. Hakuna sungu ya kiloro. Ah, kako na testi ya harufu ya mafuta na ile kani. Kwa ile mafuta umesoya hata kutungi. Huyo, anaitwa Mojito. Anaitwa Mojito. Huyu sasa. Huyu ndio sasa. Utaito, unaweza mimi nimefunga. Uko mimi nilikuwa nimesafunga. Mimi naenda nikaa. Usiache kazi ya tumefunga. Sio hivyo. Nilikuwa nimesafunga. Anaitwa Mojito. Hii ni kama ya lemon, hii ni machungwa hii. Acha tusikie nayo inasema namna gani. Ndio Mojito. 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 Kwani cosa? Hakuna diferente. Hakuna diferente ahora mwingine. Hakuna diferente sabu. Unaona ile masungo inakuwa kama bado ngine makubwa kabisa. Ile masungo makubwa, mambandi ngine makubwa. Jana kwa tuna wajaelewa masungo, masungo lakini ile mambandi. Ninatengeneza hii kitu. Nimesasikia kwa mbali. Lakini harufu hakuna ile mbaya ni kama hii. Kitu tuna. Nadhani sina nini. Kwa hiyo ndio sasa kitu. Enyewe by the way kitu ya wanaume tunajua anga hakuna harufu. Lakini masungo iko. Nasikia harufu masungo. Malimau. Limau. Ndio hiyo. Sasa niwachana naye. Mimi ni kwa sawa hapo. Kuongea. Hii ni masumbwa. Aje wa mada ndio ulikuwa unaniambia hivi. Hata mate. Mimi ni usingizi. Hakuna. Mimi ni usingizi. Kuna watu unajua na kila mtu anakuwa na fikra yake. Sasa kana kiuma mama mimi. Kaja hiyo hivi ya nitaona. Hata huko naona tusinzagi. Ulikuwa mweupe lakini sasa ni black. Ukiangalia pesa alikuwa mweupe lakini sasa hii. Kaja. Kumbe na kurakura tu vitu hapa wewe. Wewe ukikaa mzuri na mimi niko pale pale. Lakini si. Kumbe unajua hata kenye iko hapa. Ni masungo. Lakini mbate. Imechanganya vitu nyingi, imechanganya bali kwa na RAM ndani. Sio vitu mbali. Kwa hiyo ile ingine haikuwa na RAM. Ilikuwa bado. Basi kile imechanganya ni vitu tofauti. Sasa huyu siweke. Sasa ndio sasa tumeangukia kitu kizuri. Na namba tu yake. Hii. Na ni ule ule. Wewe unafuata tamu ya sukari? Unasikia harufu? Iko na testi ile tu ya masungwa. Lakini mimi ni kama paka. Damu yake ni mbaya. Ama ni ya na ile vidi vidi ilienda wapi? Anakaa kama mtoto maskini. Hii. Sasa tunachoka. Angalia, alikuwa na bidii na nguvu. Alikuwa tonjo. Leo tunakula na kusema. Sasa. Mimi najua kama sasa kumbe hata kuona eh. Yee, Mungu mmoja na niki doko doko. Kwanza. Yee. Sasa mnacheka nini? Kuna ngazi ya kunipambia hii. Kumbe. Yee hapana. Na yenyewe. Hii kitu yenye tunaweza sema iko kwa hii. Ni machungwa wa mweka mimi. Huzo inatoka mikwanja. Na sauti alikuwa number one. Kabla tukike katika mwenye kusoma nani mtu amesoma. Ulisoma umusu. Wadu kukula magia barani.
Watana hii kufagia hiyo sio kasi yako. Kutoka subisi kuwana ukipashia sa hito na hanzo kufagia. Akia Mungu hii dunia hii. Mwe, yeah, maze, Mungu maze kutoka subuhi. Mbona ulifagia tena makaratasi mejasa huko. Sasa sa hito unaona imesi kona safu. Hapana. Unafagia nini sasa hapa na hakuna hata kitu. Nikuwa nifauza mani. Saka na nifatangia kutoka sani. Hii mojito hii hapana. Mojito, hii tuwa mojito. Sinda mojito bibi. Mojito. Mojito. Hapana, umeonja, sinda yako umesikia nini. Sabuna mwano hakuna harufu. Sisi ni watu wawili utanazikia hakuna harufu. Karufu wako ni kama sungu wa lakini kwa mbali. Hakuna sungu ya kilolo. Ah, kako na testi ya harufu ya mafuta na ile kalu. Kwa ile mafuta umesoya hata kukunja. Ya mafuta inaitwa aje? Gai. Sijini hii mafuta sijini ina gani? Na si by the way hii Mungu mmoja ponte. Yo, Simba lakini sio sema ni mbaya, tulisema ni mbaya. Unasema ni mbaya. Nikakuliza sasa inaanza kuluka mafuta. Ile ile kuona ile ya mafuta pale. Hii nitaipatia 40. 40 sijatereza. Na ile kile nilipatia ngapi? Ile ilikuwa inanuka mbaya. Ah, si su, ile nipea sifuri. Kukuna ile nikuwe nanuka mbaya. Kakataa. Ndiyo na kukatua ni. Iyo nilipatia sifuri. Wate kupangia mati na kukatua sio kazi yako. Yeni meidunga, yeni meidunga 40. Mungu asaidia. Yeni meidunga 40. Na mini meidunga yani 90. 90 plus 40. Wandata, sana na kompeta. 90 umeidunga. Na ile ingine kukuna 90 umeidunga kwa nini? Mimi ndio ndio najua nitakuelezea kesho. Hii tunamaliza leo saa hii, kesho namna gani? Hapana, hapana, hiyo utaoja tena. Unaoja tena ni mafuta. Na hiyo harufu utaki kusikia. Sasa mafuta itakuwa affect. Ndio hii. Na natikia inanuka mafuta na ingine iko pale. Hilo, hilo repair sijui zero. Ngai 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 ngai. Mwalimu alikuleta pole pole sasa tulia. Anasema hili majibaji yako wangi. Sasa mbona nakaa hivi? Si usingizi usingizi. Oh! Sijana. Alikuja na janya usingizi. Waki na chukua. Usikuja kwenda kwa hakuna mtu mwingine anaraka masi kuliko sote. Woi woi woi. Sonda mimi ni kwa mwalimu wao. Najua kama saa ya kuachika. Unaona ikifika saa 6 kamili. Anakuwaga na time kutoka saa 5 mpaka saa 6 saa 7 hapo. Kutoka saa 5 mpaka saa 6 saa 5 hapo. Hiyo tu masaa. Anakuwaga ameanguka na. Lakini ikifika hapo akiangalia kana uko sawa. Unaona kutoka saa watu sema saa 7. Hapo sasa anakimbisa na roho na kufikiria. Ikifika saa 10:30. Lakini ukitaka usonge kukamata yale ni saa 5:30. Saa 6 wewe sijaanza dakika moja hivi hata ukiwashika hivi. Na ana time pale saa 7:30. Lakini anakuwa kwa sahihi akona Mungu. Najua. Sasa huyu kama wako wawili iko masaa. Kai. Ani kitu mani yako kwa maana. Usingizi usingizi imesindi. Sasa tutasema. Atenokamatia mtu hata alipewa 40. Huyu nimpatia 90. Lakini